Hey guys, here is Papa Frank TV Comedy. Today I have one of the best athletes in Tumbuklu constituency. He's the one of the Night Runners Association who completed second runners-up in South Africa. Hi madam. Hi. Hi. What do you think the next athlete that you will be next week? Itakuwaje? Madam. Nini? Ba, oh. Yes. Nini? Umesema athletic? Yes. Riadha ambayo iko next week. Unaona utawezana kweli? Because kuna pia wengine pia wako hapo. Kwa hatari sana. Nitaweza. Mbona nishindwe? Siwezi shindwa, ni ndogo sana. Ndogo. Nitaweza.